Last Sunday tulisoma kuhusu wale watu mamajuzi, wise men from east, na zile hazina walitetea Yesu. Na tukasema na kila hazina nikamwambia inamaanisha nini. Gold ilikuwa inaletoa wafalme katoto kadogo kama kahazina kazawadi. Incense ilikuwa inatumika kwa kutoa dhabihu. Manukato ma nao ilikuwa ya kwamba ya Yesu kutayarishwa kwa ajili ya mateso. Kwa neema nikamwambia gold na maanisha nini? Ufumba ulikuwa wa nini? Manukato ilikuwa ya nini? Siku ya leo kwa ufupi, ujumbe ulikuwa katika kitabu ya Isaya 9 verse 6. Na kabla tujaingia hapo, nataka tuone Isaya. Isaya chapter 7. Hiyo ndio ujumbe wa leo. Umeandikwa pale. Kwa upupi nataka kwanza tuone Isaya chapter 7 moja mpaka 14. Wakati mfalme Ahazi mwana wa Yothamu na mjukuu wa Uzia alipokuwa anatawala Yuda, Lesini mfalme wa Aramu na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli waliushambulia mji wa Yerusalemu, lakini hawakuweza kuteka. Mfalme wa Yuda alipopata habari kwamba Washulu wanashirikiana na Waisraeli, yeye pamoja na watu wote wa Yuda waliogopa na kutetemeka kama miti inayotikiswa na upepo. Mwenyezi Mungu akamwambia Isaya, mshukue mwanao Sheali Yashubu, mshukue mtoto wako Shea Yashubu, uende kukutana na mfalme Azi. Utamkuta barabarani pahali wanaofanyia kazi watengenezaji nguo mwisho wa mfereji uletao maji kutoka bawa la juu. Mwambie awe macho, atulie na asiogope, wala asifanye moyo kwa sababu ya hasira kali ya mfalme Lesini wa Ashuru na ya mwana wa Remalia. Hao wawili ni kama tu moshi wa kuni zinazozimika. Washuru kadhalika na Peka pamoja na jeshi la Efraimu wamefanya mpango baya dhidi yako. Wamesema, twende kuivamia nchi ya Yuda tuatie watu hofu. Kazi ya adui ni kuatia watu hofu. Yes, twende kuivamia nchi ya Yuda tuatie watu hofu, tuitoe nchi na kumtawaza mwana wa Tebeli awe mfalme wao. Lakini mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, jambo hili
halitofaulu kamwe, halitafaulu kamwe. Kwani mji mkuu wa Aramu na Damasko, na hayo lesini ni mkuu wa Damasko tu, mji mkuu wa Efraimu ni Samaria, na mwana wa Lemaria ni mkuu wa Samaria tu. Mnamo miaka 65 utawala wa Efraimu utavujwa. Efraimu halitakuwa taifa tena kama hutaimini, hutaimalika. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia Ahazi, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu wako, akupe ishara, iwe ni kutoka chini kuzimu au juu biguni. Ahazi akajibu, sitaomba ishara, sitaki kumjaribu Mwenyezi Mungu. Basi Isaya akamjibu, sikiliza basi enyi watu wa ukoo wa Daudi, je, haitoshi kuwashosha watu hasa? Hata sasa mnataka kumshosha Mungu wangu pia. Sari wa 14. Haya basi, Bwana Mwenyezi akawapa ishara, msichana atashukuriwa mimba, atachukua mimba, atajifungua mtoto wa kiume na kumuita jina lake Emanueli. Mungu aibariki neno lake. Isaya o mfalme wa Yuda, kukawa na vita from southern kingdom na northern kingdom, wakainuka wapigane na Yuda. Na maandiko inasema ya kwamba huyu mfalme Ahazi akawa na hofu sana, akawa na hofu sana. Maana wakati alipokuwa na hofu sana, na maandiko yasema ya kwamba akatetemeka, akajiuliza kutakuwaje. Naye Mungu akainua nabii wake. Wakati wote kuna giza, kunaonekana ya kwamba hakuna tumaini, kunaonekana kama hakuna njia. Mungu hutayarisha mtu wake mmoja kwa ajili ya watu wake. So Mungu akainua nabii Isaya. Nabii Isaya alikuwa anaongea au anaongelesha watu walipokuwa wanaishi, watu wa aina tatu au watu wa vikundi tatu. Alipokuwa anaongelesha watu wale kabla hawajaenda mahamisho kwa Babylonian. Hiyo ilikuwa grupu ya kwanza. Grupu ya pili alikuwa ananenea watu wakiwa mahamisho, wakiwa kwa mateka. Na grupu ya tatu alikuwa ananenea watu waliobaki. Na watu waliobaki, waliobaki na wakaa na mfalme wao. Na maandiko inasema ya kwamba wale watu wakainuka, wakaanza kupigana na watu wa kusini or northern kingdom wa Israeli, ili waweze kuwateka mateka, waweze kuwafinyilia, waweze kuweka nyuta ili Yakoba hawawezi eda pahali. Na maandiko inasema Yakoba, huyu mfalme akawa na huzuni sana, na uoga ukaingia. Huyu mfalme Ahazi akaogopa, akatetemeka, wakawa kama hawana nguvu, wakawekwa uoga. Vile tumeona wakaanza kusubuliwa, wakaanza kujulisha maswali, maana maadui yao wanaendelea kuwa na nguvu, lakini wao wanaonekana kama hawana nguvu. Na wakauliza Mungu, kwani Mungu alituasha? Hawajui kama Mungu ako upande wao. O, Mungu amewaashiria. Hapa ndio Mungu akainua mfalme. O, Mungu akainua nabii Isaya. Akamwambia, enda unenee mfalme huyu Ahazi. Na Mungu akamwambia, mzuri, mwende. Na akapatia kijana the firstborn wa Isaya. Akabia ya kwamba jina ya huyo kijana umepewa baraka, hiyo kijana ataitwa Shea Yoshubu. Shea Yoshubu. Na Mungu akamwambia ya kwamba
Hii jina ya kijana huyu nimekupa ni Yakoba, itakuwa alimaida Yakoba, mimi ni Mungu, nitainua wale mabaki, or the remnant. The remnant will rise again. Oh, the remnant. Wataenda, watarudi katika pahali pao. Oh, remnant. Hawataishia hapa. So maandiko inasema ya kwamba Mungu akaambia nabii Isaia, akamwambia mtoto wako hii jina lake ataitwa Shea Yosubu, ili ya kwamba rehema yangu itaonekana juu yao. Inaweza kuwa ya kwamba itakaa miaka mingi, lakini Mungu akanena na nabii Isaia akamwambia, haijalishi vile mambo iko, haijalishi vile Yuda imefinyiliwa, haijalishi vile the king of Syria wameinuka na wafalme wengine waanze kupigana na wale, haijalishi kama hakuna tumaini, lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia nabii Isaia, itakuwa hakikisho ya kwamba mimi ni Mungu, nitapigania hawa watu, mimi ni Mungu, kutaonekana tumaini katika nchi ya Yuda, watoto wao watasoma, wazee wao watabarikiwa, jamii zao zitanawili, waliowashekelea miaka itakuja. Hii kijana wako itakuwa ya kwamba hakikisho ya kwamba mimi ni Mungu na nitawakumbuka. Tupigie Yesu makofi na Mungu makofi, maana Mungu hachelewi. Watu wa Yuda, mfalme Ahazi alikuwa ameona kama Mungu amechelewa, alikuwa ameona kama Mungu amewaashiria, lakini maandiko matakatifu la Mungu aliye hai nasema ya kwamba Mungu akaambia Isaia, enda na huyu kijana na umpatie hii jina, waambie ya kwamba nitaonyesha rehema. I show my people mercy, my remnant they will rise again. My remnant, kutakuwa na tumaini. My remnant, they will go back to a nation. My remnant, hawatadhalauliwa tena. Mtoto ndio huyo jina, mpatie hii jina. Unajua saa hii wako kwa vita, wanainukiwa, lakini naambiwa Yakoba, huyu mtoto utaenda na hii mtoto wako, the firstborn, mtoto unaompenda, lakini utampatia jina lile mababu yenu wanamuita, utampa jina lile mke wako ndio kumuita. Unajua majina siku hizi, kuna majina mengi, especially wazazi wa hii kizazi, ina wa time na wa days, wako na majina mengi, wako na majina vile wanataka watoto waitwe. Lakini maandiko matakatifu, Mungu akamwambia nabii Isaia, huyu mtoto hautamuita vile unaambiwa, vile ukoo wenu uko, lakini akaambia utamuita Shea Yosubu, kumaanisha ya kwamba my mercy, my grace will upon my people. It may take time, it may take years, it may take weeks, but I am the God of the Bible, I am the God of the law, I am the lawmaker, I am the God of promises. I will show my people mercy, I will show my people grace, I will raise the remnant again. My God, Jesus. Unajua Isaia, ai akabia watabilie, wakabio hii nanena kuhusu the future, vile kutakuwa, akabio vile kutakuwa, wamesikana the Assyrian, wamekuwa wafalme wawili walio na nguvu, na wakaanza kuogopa, wakaangalia kama hakuna tumaini, wazee wengi wakalia, wengine mioyo yao ikayayuka, ikaonekana kama hatutafaulu, maana wameshikana na Damaski, wameshikana na Syria, wapigane nasi Yuda. But thank God, our God, the God of promises, our God is a God of covenant, our God, the God of mercy, our God
is a God of grace. Akabia Ezekiel, akabia Isaiah, I will sow the remnant. They will rise again. They will rise again. They will rise again. I thank God. Haijalishi vile ishi iko. Haijalishi vile COVID iko. I thank God because maandiko inasema mtoto amezaliwa, mtoto amepeanwa, atakuwa jina lake ataitwa Emmanuel, atakuwa Mungu pamoja nasi. Unajua Isaya alitoa hii unabii wa Yesu miaka 730 BC kabla kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alikuja kuzaliwa miaka 700, lakini akaambiwa itabili, I shall show my people, watu wangu nitawaonyesha grace, nitaonyesha mataifa ni degai wao ni gonia dolere ni degai oliganagero ni gonia dolere ni degai wambaitha mao dauga ni gulathima ni netathimaga dauga ni magutwarithia gari ni magutwarithia gari dauga ni makwade kuoma wira ni degai. My God, Jesus. Gaya kira Isaya. Luta unabi oyo toa unabi kwa ajili ya future generation. Nitodo wa matuko magoka. Now it is our time. Akaambiwa weka ishara. Akaambia weka ishara. Akaambia kutazaliwa. Mtoto atazaliwa. Mtoto atapeanwa. Na ufalme. He shall be called the word of counselor, the mighty God, the prince of peace, everlasting father. Ataitwa baba. Ne ithe wito tene na tene. My God. Ithe wado tene na tene. Najua watoto upatiwa jina moja. Jina moja tu. Lakini huyu amepatiwa ya kwamba maandiko inasema ukisoma Isaya 9 verse 6 to 10 to 7 inasema ya kwamba jina lake ataitwa Mighty God, Word of Counselor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. Hakuna mtoto mliambie ulimwengu huu, pia America, pia California, there is a city in the world. Hakuna mtoto amepatiwa majina ine. Asia, China, pahali mnajua hakuna mtoto amepatiwa majina ine. Lakini akasema ya kwamba bikila atapata mimba na atapatiwa mtoto, atapewa nwa jina lake a wonderful counselor, mighty God, everlasting father, and the prince of peace. Jesus, whom I, Prince of Peace, name associated with God. Isaiah, Old Testament. Inatolewa unabi. Unajua kama igeku inatolewa basi New Testament. Lakini tunaona ya kwamba, Isaiah nabi otoa unabi. Katika lile agano. Na ikatolewa. Akaambia beba mtoto wako ule umependa sana, umpatie hii jina. Wakati watu wanaona hii jina, wajue ya kwamba nitawapigania nchi ya Yuda, nitawakoboa, nitainua mabaki walioshushwa, waliotetemeshwa, waliodhalauriwa. My God, waliosekenywa wakiona huyu mtoto, mimi ni Mungu, nitawakumbuka ya kwamba watarudi, nitawapigania, even though wao katika mahamisho, mimi ni Mungu wao, nitawapa amani, nitawaonyesha rehema. So maandiko inasema ya kaa Isaya kabio ya kwamba endelea kutatoa unabii, akasema ya kwamba for to us a child is born, to us son is given, and the government will be on his shoulders, and he
be called a word of counselor, a mighty God, everlasting Father, the Prince of Peace. Wonderful counselor, the source, extraordinary wisdom, extraordinary wisdom. Wonderful counselor, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, extraordinary. Si kama watu wengine, Jesus is the source of extraordinary wisdom. Those who need guidance, those families, those couple, those young people, amazing. Those who need guidance, directions, God intervention. The Bible says a son is given. Word of counselor, he will guide you, he will counsel you. The only you seek the name of the Lord, the only you call upon the name of the Lord, he will show you the way, he will connect you to the destiny connector, a wonderful counselor. The Bible says he under the feet of a righteous man. He under the feet of a righteous man. He order your feet. Jinsi utakanyanga. Because he is a wonderful. He is a connector. Destiny connector. Call upon the name of the Lord. Ask God. Unajua nyakati zinaishi. Watu ufanya mambo kabla hawajauliza counselor. Watu wanaigia kwa ndoa. Hawajauliza counselor. Sasa kuliko kuwa ule mtu Mungu alimuhubia, wanaoa ule si wake. Watu wanaingia katika ndoa kuliko kutafuta Mungu, counselor. Wakiwa vijana walikuwa natafuta Mungu sana. Akiwa kijana alikuwa naomba. Wakati aliingia kwa ndoa hatavuti Mungu tena. Andiko inasema ya kwamba he will show you, he will counsel you how to live where the things were not good, where the rivers, where the waters, where the flood were raging. God will show you mambo inaenda namna gani, maana yeye ni mshauri wa ajabu. Hiyo ni jina ya kwanza. Ya pili, mighty God. Na nikamwambia alipatiwa majina ine. Mighty God, indicate that Jesus, kuligana vile ako, uungu wake, very powerful, or strong and powerful, a mighty, mighty, a strong, powerful. Watajaribu kukuinukia na jia moja, watakuja, maana yeye, ni powerful, ni strong. Watakuja na jia moja vile maandiko inasema, lakini watakibia na jia samba, wataanguka upande wako. Lakini maandiko inasema ya kwamba ataagiza maraika watakupigania. Haijalishi maadui kuinukie, hajalishi maadui sema namna gani, haijalishi magonjwa ifanye namna gani, lakini maandiko inasema watakuja na jia moja. Yoyote ataita jina lake, watakuja na jia moja, atawaona na macho yake, lakini hawatamkaribia, maana wanaona moto. Is a mighty God. My God. Mighty God. Tutaogopa. Everlasting Father. Ithe wadu tene na tene. Imagine. Everlasting Father. Sisi tulikuwa na baba, baba yetu wako kaburini, amelala. Tulikuwa na babu, amelala. Lakini huyu mtoto alipatiwa jina Everlasting Father. Ni the word. Tena na tena. Yeye hakufi. Unaweza washwa mume au mke au watoto. Lakini maandiko yanasema Yakoba, Everlasting Father, indicate that Jesus will care for his people forever. He will care for them.
in the time of tribulations, in the time of flood, because he is our father, he is our source, he cares for us, he protects us. Hatutaogopa 2021, hatutaogopa watu wa Mungu, maana ni baba wetu, everlasting father. He cares for his people, he shows them the way. Wakati mambo imekuwa ngumu, yeye ni baba wetu, everlasting father. Anakuambia mwanangu, usiogope, usifadhaike, vile aliambia mfalme Azaria kupitia kwa Isaya. Akaambia enda umwambie Ahazi, Ahazia mwambie kwamba mimi ni Mungu wao. Everlasting father, watu utuasha, lakini huyu Mungu yeye ni baba wetu. Hakuna wakati atalala, hakuna wakati atashindwa, hakuna wakati ya kwamba tutakutona ya kwamba sisi tuko peke yetu. No, those who are alone, wale wako peke yao, wale wanaona yakoba kama wameashwa. Amazing new today that he is everlasting father, he is God, he is Emmanuel, Mungu pamoja nasi hata tuasha. Ya mwisho, Prince of Peace. Kasema ya kwanza, Wonderful Counselor. Ya pili, Mighty God. Ya tatu, Everlasting Father. Na ya ine, Prince of Peace. Indicate that Jesus, you bring the light relationship. Jesus, you bring atalete ile ushirika. Wale hawana amani, those they lack peace, he will bring peace, he will bring the light relationship. Wakati hakuna amani, wakati kunaonekana kwamba kama mambo si mambo mazuri, ukikosa amani na watu, ita Yesu, yeye ni mfalme wa amani. Kikosa amani na Mungu, ita Yesu, yeye ni mfalme, ataleta upapatanisho wa watu na Mungu na marafiki. Lakini ukuta yakoba watu hawatavuti Mungu, kuliko kutafuta amani kwa Mungu kwa kusoma neno, kwa kumeditate vile Mungu aliambia Joshua, wanaenda kwa miungu zingine. Lakini asubuhi ya leo, watu wa Mungu, mjue yakoba mtoto amezaliwa na